Na mtazamaji, kina mama katika kijiji cha Mkokoni Lamu Mashariki wameanzisha ujenzi wa nyumba kwa kutumia chupa za plastiki kama matofali. Kina mama hawa wanajihusisha na ujenzi wa nyumba hizi kwa kutumia plastiki hizo wanazoziokota baharini kama njia mojawapo ya kulinda mazingira. Rahma Rashid anaungana nasi kwa sasa kutoka Amu. Mkokoni ni kijiji kilichoko mpakani mwa Kenya na Somalia. Kina mama hapa shughuli kubwa ni kuokota taka za plastiki katika fuo za bahari. Mitungi, nyavu, chupa, viatu ni miongoni mwa taka ambazo zimeokotwa fukweni mwa bahari na kuhifadhiwa. Kina mama hawa wametumia taka za chupa za plastiki kujengea nyumba, vibaraza kama mbadala wa matofali au mawe. Tunajaribu kusafisha bahari kwa sababu hizi plastiki zote mnazoziona hapa zinatoka kwa bahari. Huu uchafu wote unatoka kwa bahari. Hata huu uchafu wa plastiki ambao kwamba tunakwenda kurokota kule kwa bahari, tunaweza kufanyia kitu na kikaeleweka. Kusema ukweli, ukimwambia mtu hii nyumba ni ya chupa, ndani kuna chupa, hawezi kuamini. Tena chupa ya plastiki, hawezi kuamini. Lakini tumeamini kwamba hizi plastiki tunaweza kufanyia kitu kingine. Kasa ni mnyama adimu anayetaga mayai fuoni mwa bahari. Mazingira yanapokuwa safi, fukwe zinapochafuka, kasa ukosa kupanda juu na badala yake ulazimika kumwaga mayai baharini, ikiwa sababu kuu ya kina mama kujitahidi kulinda mayai ya kasa. Pia kule kwa mafuo yetu tuko na huu mnyama wa baharini anaitwa kasa. Kwa sababu yule kasa akipanda juu wakati wa kuanza kutaga mayai, kama kuko na uchafu uchafu unamsumbua, huwa si rahisi, inabidi arudi tena kwa maji bila kutagale mayai. Sasa akirudi kwa maji, kama na yule time ishafika, huwa zishapotea, yani ile faida tumeshakosa ile faida. Uokotaji takataka za plastiki imepelekea kijiji cha Mkokoni kuwa na hewa safi, mandhari ya kupendeza. Kadhalika wenyeji wamekuwa wakipata ufadhili wa masomo kutoka kwa mashirika yanayohusiana na uhifadhi wa mazingira. Leo kwa njia ya kuhifadhi mazingira pia tumeweza kusomesha watoto wetu kwa njia ya msaada unaopatikana katika mashirika kama hayo. Kwa njia ya kuhifadhi mazingira pia imeweza kusaidia kuzidisha kwa miaka iliyopita, watalii wakawa ndio wanakuja na wanakuwa wana hamu ya kuona visiwa kama hivi. Na ukiangalia mjini msafi kweli. Pili, limewanufaisha, wanapata hewa safi, hawapati magonjwa, wanapata ajira. Manake mtu akikusanya hizo zinabadilika, wanazibadilisha zile waste into money. So wanapata pia kujiendeleza. Takataka za plastiki hususan chupa kutumika kama mbadala wa mawe kujengea nyumba imeboresha mazingira ya bahari eneo hili la Mkokoni, huku wito ukitolewa kwa serikali pamoja na mashirika kuingilia kati kusaidia kina mama hawa ili kuendelea kuboresha mazingira. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.